Toka hida ni gaki nyuna no muhakatoa liye. Na kwa mwari ya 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 kwa mwari kwa mwari ya kwa mwari ya ke. Tene, hivyo taadwa kerema uguwa mwari iguwa. Hedere ya legathe, aranyari iraguwa. Hedere ya radhi ya aloli yegweza gete. Hedere ya hoya gira Mount Kenya, akauga, toheo, shea shito. Nego kila mara akiretu ya nane mara hairuwa shea. Gotire itora leta agenda koruta mutogoria. Legathe ya umete shamata, ona hivyo notu wede kugia na presidenti umete nyadarwa. Kuoguwa rea turauga ta kerema message rea toko heana. Ni ate, chachirida wei haha, no edego tuweka bishofu. Ona pasta no edego tuweka bishofu. No tutikige tuweka bishofu iduode. Aduma horele mushere yohue mae, meterele gade ya togolie, kahida kaoga kinya, gaini ya kamataibi ya matogolie, ona kio jolino waiketi application ya gotuweka, leader wa Mount Kenya region acho sio itikire thura ya kionjori kuoguo tuwe mutongoria wa kirimanire gathe wa Gachagua. Asanteni sana.